Kuna miaka nenda miaka rudi na fikiri amegusa kidogo. Tulikuwa tunajua lakini Mungu ndiye alikuwa anajua yeye anajui. Na hiyo ikafaulu. Tukawachana huko na yeye akapiga pati hii bila kujua atanikuta. Na akanikuta na tuko na yeye bado. Kwa hivyo nafurahia Mungu. Kwa vile amenishika mzuri kutoka hiyo miaka mpaka leo. Na mimi tumekaa na Mungu kutoka miaka hiyo mpaka leo. Mwaka wa 2014 ndipo tulianza kuonana na Hesbon. Hesbon akiwa mtu wa mkono hapa akaletwa ndio akaja hii mambo ya mkono. Akilianza kwa hilo vitu pale kwa Mungu. Kaimwaga hapo ya maji pia kama jani mpaka mshumusho akawa ni mtu ameandikwa na Mungu. Tukasukuma kibarua mpaka sura ikawa ni maridadi unaiona na bado itaendelea kuwa maridadi. Kwa hivyo naye maombi yangu nafikiri itafika, sababu niliomba kama Mungu anataka tuwe mahali safi. Nikikuja kutembea wakati huo mwingine sasa mzee mimi nikute hiyo barabara sio ya mawe, niwekwa kobro ama rangi. Hiyo maombi yangu. Siku moja nitakuja mgeni kutembelea wenye tumekuwa na tumemalizana nao, ili nipige simu, sababu simu zote niko nazo kama vile tunajua. Niambie jinsi ya mafunzo. Sawa, nikasema majibu. Niwaambie wakuu ya majeshi. Nakuja tarehe. Kurani ndio pia kwa sababu tafariki hapo. Na nikikuja nikifikiri ni nini tu nitakuta. Nimefurahi ingine mingi siwezi kutaja. Sababu iko ndani ya roho. Mtaenda mkiona kwa kitendo, sababu ni sisi sijaenda bali ni hapa tu Murang'a. Kumalizia tuko na basi hapa. Tuko na lisa na tuko na madereva. Nimewaalika huko kwangu wote. Moja utaletwa na